فنعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Zangu katika imani na baada ya kumshukuru Al-Haq subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za heri kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu katika imani, tukiwa humo katika mwezi miongoni mwa miezi ambayo kwamba huadhimishwa na hutangazwa na hufurahikiwa, kipenzi chetu mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumo katika Ijumaa ya mwanzo kabisa ya mwezi ambao aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ipo haja kwa kutokana na utukufu wake, kutokana na uzito wake, kutokana na ukubwa wake, ipo haja ndugu zangu, walau kwa uchache kuzungumza maisha yake, tabia zake, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiaminiana na watu, lakini hata pia wake zake nyumbani, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi, namna anavyoishi maisha yake, na kutokana na ukarimu wake na ukubwa wake. Kwa nini tumeona tuwaelezee haya? Kwa sababu ni mambo ambayo yana mnasaba kabisa katika mwezi ambao huu tuliokuwa nao. Ni mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Haitokuwa vizuri kama hatutozungumza furka zake, tabia zake, au kumzungumza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu mbalimbali au katika hafulati mbalimbali. Ndugu zangu, ukweli hakuna jambo kubwa ambalo Muislamu atakalofanya na litampa ujira mkubwa sana, lakini pia itamtengenezea nafasi ya kumpeleka katika pepo ya Allah kama kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye atatupa sharafu ya Mtume, atashindwa kumtukuza Mtume, atashindwa kumtangaza Mtume, kwa hakika huyo amejikatalia pepo, huyo amejiweka mbali na pepo, huyo amejinyima mwenyewe pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya kupatikana maisha mazima ya mwanadamu, kuanzia ibada na harakati zote mwanadamu unazozifanya, sababu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama siyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, isingepatikana swala, na swala ilipatikana katika utakhafifu wenyewe wa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini silimu pia haitoshi. Masala yote ya ibada unayofanya yamepita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye ndio mwanzo na ndio chanzo wa hayo. Sasa ikiwa wewe hutomheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe hutomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe hutomwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe hutomtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wewe hutomtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana wewe hukitaki pepo. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an: Qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, "Qul sima Muhammad, peleka taarifa hii, wafahamu hao wenye kufahamu na waelewe, in kuntum tuhibuna Allah, ikiwa kweli wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwanza wakufuate wewe Muhammad. Ikiwa kweli tunampenda Allah, in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala mnampenda, basi fattabi'uni, mfuateni kwanza Muhammad. Yuhibbukumullah, kisha haya mapenzi Allah Subhanahu wa Ta'ala yatadhihirisha kwenu. Ikiwa tumchukia Allah kinyume chake, maana mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayawezi kudhihirika kwao. Na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni amri. Sio ombi. Wala sio sunna, ni amri kutoka kwa Allah. Maana yake kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atullah wa atur rasul, Mtume sema mtii Mwenyezi Mungu na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake maana atoa fahamu bila shaka. Kila mmoja afahamu nini maana ya kwa. Kwa maana yake ni kufuata yale maagizo, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuachana na yale makatazo aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya kwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mengi sana na ametuamsha mengi sana, na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amebeba mambo mazito katika umma huu wa Muhammad, na yeye ndio kamkanguzo ambayo imewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umma huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatengeneza mazingira, mazingira ambayo yatamfanya mwanadamu aishi vizuri, na mazingira hayo ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika amekuwa huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi kiigizo chema, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Uzao Muislamu lazima urudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uweze kuona maisha yako yana vizuri, rudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uone mazingira yako, mafanikio yako katika maisha, na kuona kufanikiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima urudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asa min akhlaqi al-Mustafa al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadi al-khalqi hadima al-qadri la tuqantura wa la tusunati. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, miongoni mwa tabia zake, miongoni mwa mambo yake, miongoni mwa maisha yake, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa hadi al-khalqi, alikuwa mtaratibu wa tabia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtaratibu wa tabia, lakini hadima tabi'i ulikuwa mwenendo wake ni upole. Mwenendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni upole, ilikuwa mpole wa mwenendo wake katika maisha yake. La takabura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana majivuno, Mtume alikuwa hana kiburi, Mtume alikuwa hana jeuri. Haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ukiwa hujipambi na sifa kama hizi, unajipamba na sifa za shetani, unajipamba na sifa za, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mmoja katika ana tabia nzuri, alikuwa ni mpole watu wake, lakini pia Mtume alikuwa hana sifa ya kiburi. Sasa wewe niulize, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa huna tabia nzuri, ikiwa wewe mwenendo wako sio mzuri, ikiwa wewe una sifa ya kiburi, jiulize nani ungemfuata. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hana sifa ya kiburi, lakini wala husuna, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mkali mno, alikuwa hana tabia ya ukali, alikuwa hana sifa ya ukali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtaratibu, alikuwa taka maamuzi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtaratibu, alikuwa hata kujali wake wa mambo kutokana maisha ya watu, alikuwa mtaratibu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hana tabia ya ukali, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa na tabia kama yatabasamu fi wajhi muhaddith muhaddithu, alikuwa na tabia ya kutabasamu katika uso wa mtu ambaye anayezungumza naye. Alikuwa na sifa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na sifa ya kuwa na tabasamu na kutabasamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tabasamu kwa ana wajhi akhika na sadaka, ule kuwa na mtu uso wa bashasha kwa ndugu yako ni sawa sawa wewe umetoa sadaka. Kuangalia mazingira ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatabasamu, alikuwa hana tabia ya kukunja uso kama leo umma huu kwa sana zetu zipo nazo. Alikuwa
ana sifa hiyo Mtume SAW alikuwa anatabasamu. Namna anavyozungumza Mtume SAW uso wake, namna anapokuwa anatabasamu na wewe, unatamani kila mara umtizame, unatamani kila wakati uzungumze naye. Na ndio sifa ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu. Sio Muislamu unaishi katika unamvua mwenzako, umekuwa kama mna ugomvi, umekuwa kama mso, umekuwa umekunjana kama nyama. Lazima uwe na tabasamu. Na katika moja pia uko kuja kuja uso kunapelekea mtu kuzeeka mapema. Lazima uwe mso unakunzuka kunzuka, uwe na tabasamu. Uwe na sifa hiyo. Sio kila mara unakunja uso hata unazungumza na mwenzako pia basi faraja hamna. Maana hata mtu kama ana jambo zuri atakwambia, maana yake inashindwa kumzungumza sababu ana mbona ndio vile kila mbona mazungumzo yangu mbona usiwajia uko na bashasha aina yote. Sasa Mtume SAW alikuwa hana sifa hiyo. Si katika maumivu wala si katika furaha Mtume alikuwa anatabasamu. Mpaka Mtume SAW alikuwa anafika yule anazungumza naye, kutokana na ule ukarimu wake Mtume SAW alikuwa anafika mpaka anakamata mkono, anakamatana naye mkono yule mtu ambaye anazungumza naye. Lengo ni nini? Lengo Mtume SAW ni kumjenga ule moyo wake karibu yule mtu. Hata kama kutakuwa kuna kifundo chochote, ani chuki yoyote ndani ya moyo, basi unaondoka. Na Mtume SAW na katika hadithi inasema hii, kule kupeana mikono, asema tasafahu ya tulabisilu ampeni mikono. Kule kupeana mikono, unaondosha chuki na uhasama katika nyoyo. Hata kama mtu utakuwa amechukiana. Sasa Mtume SAW alikuwa na sura inasema hiyo, alikuwa na sifa hiyo Mtume SAW. Alikuwa na tabasamu, lakini pia alikuwa akizungumza na mtu, lazima Mtume SAW hampe mkono. Na mkono wake Mtume SAW ulikuwa hauondoki kwa yule mwenye kumpa, mpaka yule mwenye kupewa ndo aondoshe mwenyewe, ndo Mtume anaondosha. Ndio sifa ya Mtume SAW. Naona kwamba Mtume SAW alikuwa na mapenzi na watu. Namna Mtume SAW alikuwa anaishi na watu, na Mtume ndo alikuwa kuishi na watu. Sasa vipi tutaishi sisi turudi kwa Mtume SAW? Lakini pia kana Rasulullah SAW yuhibbul fuqara wal masakin, Mtume SAW alikuwa anapenda mafukara na maskini. Wal yuhibbul atfal, Mtume SAW alikuwa anapenda watoto wadogo. Wal yulahibuhum, alikuwa Mtume anacheza nao. Wal yudhammuhum ala sadri sharif, alikuwa Mtume anawakumbatia watoto katika kifua chake kitukufu. Namna mapenzi ya Mtume SAW, alikuwa anapenda maskini, anapenda mafukara, anapenda watoto, lakini pia Mtume alikuwa anacheza na watoto. Lakini pia ilikuwa haitoshi hivyo, Mtume SAW alikuwa anawakumbatia watoto wake au watoto anawakumbatia katika kifua chake kitukufu. Lakini Mtume SAW aliendelea na sifa nyingine kama hizo. Kana SAW alikuwa anatusalamu la yuhibbu namima, Mtume alikuwa hapendi kusengenya. Yaani sifa Mtume SAW ya kusema mtu alikuwa hana. Sifa ya kufitinisha Mtume alikuwa hana. Hana sifa ya kuchukua neno la huku na kusikiza tu hana. Alifika Mtume SAW alikwasalam. Siku moja alikaa na maswahaba zake, akawaambia maswahaba, sitaki mtu yoyote anizungumzie jambo la mwingine juu ya mwingine. Sitaki. Nataka niondoke hapa nikiwa kifua changu kiko salama. Kaniambia Mtume SAW, alivyojua athari na dhima na mazito ambayo yatapatikana kwa mtu mwenye kufitinisha. Lakini Mtume alikuwa hakubali. Kwa Mtume alikuwa hana sifa hizo. Sasa miongoni mwa sifa ambazo wanadamu watakozungukushe nazo ni hizo. Na katika umma ambao leo ni kwa sifa mbaya kama sifa hizo za kufitinisha. Sasa ndugu zangu Waislamu, hebu tuangalie Mtume SAW namna maisha yake yalivyokuwa. Sasa wewe hizi sifa nyingine unazitoa wapi? Ikiwa Mtume SAW alijikusha, alifika mpaka kuambia maswahaba zake maneno kama hayo, asiambiwe neno lolote kutoka mtu huko kupitia mtu mwingine. Hataki, anataka kuondoka pale katika majalisi yale, katika kikao kile kilichokana na maswahaba wake, akiwa yeye yuko salama msalimika, kifua chake hakikubeba dhima ya aina yote. Sasa ndugu zangu, kila mmoja atakiwa hali na tahadhari kama hiyo. Lakini Mtume SAW anaendelea kuelezea sifa zake. Kana ashujaa nasi, Mtume SAW alikuwa ni shujaa mno kwa watu. Alikuwa Mtume SAW mtu lele mama mema, lele mama ni mama. Alikuwa Mtume SAW mtu kwa shujaa, ni mtu ambaye alikuwa, lakini ndio kwa shujaa wake, lakini kwa mpole na kwa mkarimu. Si kama leo mtu akishakuwa mwingi fulani, akishakuwa mtu na mtu fulani, tena kila mtu anataka kumuona yeye, bali anaweza kumuona. Mtume alikuwa ilikuwa hana hizo. Mtume ilikuwa ni shujaa kweli wa watu, lakini Mtume alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu sana pia kwa watu. Alikuwa hana tabia ya kuonyesha ule ushujaa wake kwa watu. Maana yake ilifika mahala
mpaka ikisemekana kwamba kuna bwana mmoja alikuwa na majibofu kule kwenu, maana kiasi ambacho kwamba ilikuwa akikanyaga ngozi, maana ile ngozi inachanika, yule mtu haondoki pale, hata mkusanyiko msikiti mzima mfute ngozi, amuondoe yule mtu, mtachana ngozi. Lakini alikutana na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, alikumbuka moja tu akamkachia hiyo makufu yake. Lakini Mtume yeye ndio maana alijisifu, mara akaona kwamba yeye ndio hodari na yeye anaweza kupambana na hilo. Lakini Mtume alikuwa hana majisifu hayo. Lakini nini kilichotokea baada ya kupambana na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam? Mtume alikuja mweka moja akamwangusha mbele, kuonekana kwamba Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikuwa shujaa kweli. Na ndio sifa ya Muislamu atakiwa iwe hivyo. Sio kila kitu wewe unakuwa imamu kwa hivyo umekuwa hivi hapa basi nafika mahala chukua mkeo ukiwa sana Mungu atalipia. Utaenda motoni na wewe mkeo atachukuliwa. Lazima Muislamu uwe shujaa. Na ndio sifa ya Muislamu. Kwa shujaa kuanza tu kwa umeanza tangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa Mtume hataki masihara katika baadhi ya mambo. Lakini pia wa ahsanul khulqa, Mtume sema alikuwa na tabia nzuri. Alikuwa na sifa nzuri ya tabia khulqa, ahsanul khulqa. Alikuwa na tabia nzuri mno maana yake. Kuliko tabia nzuri alifahamu wewe Mtume alikuwa zaidi ya hizo. Fakala Anas, mpaka Anas akasema, huyo Anas alikuwa kama mtu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa huyo mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka akasema, sio akasema, wallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, makala ni asema haijawahi kutokea Mtume kunambia mimi ufi qatli, yani kwamba yani labda kwamba Mtume amenipa kazi, kwa sababu huyo alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemtumikia Mtume miaka 10, amekaa miaka 10 kwa Mtume akiwa anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini asema kutokana na tabia zake nzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mzuri wa tabia, haijawepo hata siku moja kunambia niko ikiwa kuna jambo amenipa nifanye au kuna kitu nimefanya bila ruhusa yake, lakini Mtume hajawepo kunifanya kunambia kwa nini umefanya hivi, kwa nini nimekuwa hivi. Hajawahi kusema hivi. Anas anasimulia miaka 10, angalia mtu gani ambaye leo anaweza kuwa anafanya kazi wake eti miaka 10 akae naye bila kumsa kutotoa, bila shaka hakuna. Lakini hizi sifa alibeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila mmoja atakiwa na yeye abebe sifa kama hizi, kwani ndio sifa nzuri na tabia nzuri na ndio maisha mazuri mwanadamu kuishi na maadili mazuri. Uzao Islam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa yusallimu mubtadi'a bi kulli man laqiyahu. Alikuwa akimwanzia salamu kila anakutana naye. Mtume alikuwa na sifa hiyo. Kabla wewe hujatoa salamu alikuwa Mtume kasha kusalimia. Na ndio sifa ambazo mwanadamu Islam atakiwa leo mbele. Sio usubiri mpaka uliswali wewe usalimie yeye. Uweze kujua dunia ya damu katika mazingira gani. Na hikma pia hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba kuna watu wengine huenda mtu anafikika na ile jambo, lakini pia alijua kuna thawabu zinapatikana kule ujira, kule kutoa salamu. Ukimtokea mwenzako salamu unapata nini thawabu? Ukisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh unapata thawabu 30. Lakini alijua umuhimu wa pia kile kitu, lakini alijua kwa umuhimu wa kumtolea mtu salamu mwanzo kutokana na ile muhafala wake. Sasa na hizi pia tunyenye mazingira kama hayo, mtu unapomuona basi kule kumtangulia salamu ni afadhali zaidi kuliko kumwachia alafu baadaye ukamjengea mazingira mengine. Lakini inawezekana akafilika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anamwazia mtu salamu kila anakutana naye, ikiwa mdogo ikiwa mkubwa, alikuwa hachagui yeye, akiwa mweupe akiwa mkubwa akiwa mweusi, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uzao Uislamu, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuishia hapa. Mwishia mpaka kwa wake zake, namna wake zake walivyoulizwa kuhusu hulka za Mtume, tabia zake zikoje Mtume, Mama Safia asema radhiallahu anha, ma raaitu ahsana hulka min rasuli sallallahu alaihi wasallam, asema sijapata kuona mwenye tabia nzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kupata kuona, maanake Mtume alikuwa na tabia zake za aina peke yake kadia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kuona mtu yoyote mwenye sifa nzuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya miaka walioishi. Leo wanatangaza sifa za Mtume, namna maisha yake na sifa zake Mtume alivyokuwa wake zake na pia katika maisha ya wale zake. Na vile Mama Aisha naye aliulizwa, sa'altu an Aisha radhiyallahu anha, aliulizwa kwa Mama Aisha kunako tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema yasna fi baitihi, Mtume alikuwa akisema akifanya kila kitu katika imani yake. Mtume alikuwa anafanya kila kitu.
asema maana yake kana yakunu fi minnatin aliyya, alikuwa mtume akiwasaidia wake zake. Kwa hiyo kama wewe unafahamu kazi za nyumbani mtume alikuwa anazifanya, ni katika tabia ambazo mtume sala kuishi na wake zake, na ndio walitangaza wale zisema sifa za mtume sala namna vipi mtume sala alikuwa. Kwa mama Aisha asema yasna fi bati, mtume alikuwa anafanya kila kitu katika nyumba za wake zake. Lakini fa idha hadu salati yatawadha wa yakhruju min salati, mtume alikuwa ikifika muda wa swala hataki mchezo, atafanya kazi zote za nyumbani, lakini ilikuwa kila dini wa swala unakuna cha kumwambia mtume alikuwa anatia udhu anatoka ni zake kuswali hapo, tena kazi zimemalizika au muda wa kufanya kazi umeisha, kwanza anaenda kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ala kulli hali, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam maisha yake nje ya ahali zake na ndani ya ahali zake, maana yake tabia zake mtume swala zilikuwa za aina pekee yake. Na mama Aisha anaendelea kusimulia asema, miongoni mwa kazi ambazo mtume alikuwa azifanya, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaghitu thawbahu wa yaksifu nadahu wa ya'malu ma ya'malu rijalu fi buyutihim, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anashona nguo zake. Mtume alikuwa anakamata uzi na shindano anashona nguo zake. Kama wewe unafanya kazi ya nyumbani katika mazingira ya nyumbani kwako, maana yake mtume alikuwa anafanya hivi. Pia mtume alikuwa anashona viatu vyake, mtume alikuwa anachukua uzi na shindano anashona. Leo si hakuna tabia hizo. Leo katika viatu na tafuta fundi, kinaweza kwa viatu mbali mpaka wakakitupa yaani utafuta fundi, lakini mtume alikuwa anafanya mwenyewe hizo mambo. Yaani mtu anaweza kama mpaka ananunua kitu kingine na basi tena, maana yake yeye mwenyewe kujikukua akatafuta kalao shindano akashona hawezi. Uislamu vipi? Mtume Muhammad alikuwa anashona mwenyewe viatu vyake, nguo zake, mtume alikuwa anashona. Kweli katika mazingira ambayo Mtume sana wako aliyafanya katika maisha yake, katika nyumba yake na mengine ambayo tunayafanya sisi katika nyumba yetu, basi Mtume sana wako alifanya. Ndio inaonekana kwamba kwa ajili ya hata wewe ukiwa siku kule lazima kuna kwa sababu si maisha ya mtume. Maana kama mtume alikuwa anafanya kila kitu katika nyumba yake kama anavyofanya wanaume wengine, maana mtume alikuwa anafanya makazi zote za nyumbani. Sasa usije kuona siku moja unakuwa ngozi kuna nazo ukaona bwana fanya, kwa sababu mtume alikuwa anawasaidia wake zake wanafanya, hakuna jambo la ajabu mzangu Islamu. Haya ni mambo ambayo mtume alikuwa ameishi nayo katika majumba yake na amefanya mpaka amekufa, hakuna hata mke wake mmoja alisimulia tofauti ya tabia zake zaidi ya tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mwisho, mama Aisha ameulizwa tena swali lake Aisha radhiallahu anha anhurka nabii sallallahu alaihi wasallam fakana kwa maisha akasema kana ukuu al-Qur'an, tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake zote zilikuwa ni Qur'an. Mtume alikuwa anakatazika, mtume alikuwa na adabu, mtume alikuwa anaamrishika, mtume ndio Qur'ani. Qur'ani inakufunza adabu, Qur'ani inakuamrisha, Qur'ani inakukataza, Qur'ani inakuamrisha mshikamano namna watu, namna ya maisha, na ndio maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Qur'ani nzima. Kwa hiyo mama Aisha anaonyesha zaidi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana tabia za aina pekee yake, mpaka mfano wake umekuwa katika Qur'ani, maana yake hakuna mtu wa kufanana kuiwa zaidi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mzangu wa Islam, lazima turudi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu na ili tuweze kuishi vizuri na ahli zetu pamoja na jamii zetu na ndugu zetu kwa ujumla. Lazima turudi katika mafunzo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabarak wa taala yaqul qad qawmi yatani mutalun fa idha qara'a al-quran fastanu lahu wa shukuna lahu turhamun wa qala azza min qa'il alim fa idha qara'a al-quran fastanu billahi min ash-shaytanir rajim a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu s-salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr barakallahu li wa lakum bil qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayat wa dhikr azim aqulu qawli hadha wa astaghfiru wa azim li wa lakum wa sa'il muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwa al ghafur rahim wa huwa al barur karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha hadana li hadha ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm al-din. Usikum wa nafsi al-awwal bi taqwa Allah ta'ala wa ta'atihi wa Allahu yuzikum bi
sana sana walitoa alafu kufurana kila mtu ya Allah rabbi inna Allah malaikata yashuduna an nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala sayyidina GPD Production.